Bro, hey, ni aje. Mazee nikwambie kitu nini? Mazee si trust, trust bana, boda. Je, niko sure pe nje trust. Ah, hii kitu ina trust bana. Mazee acha nikwambie. Unaofia usalama yake. Aje aje sasa. Usalama? Aje sasa. Only trust kwa ndani ya karatasi bana. Ninaogopa ku infect na moja iona. Ai mi bana. Hiyo unajua hii maneno sijui bana. Uwezi, uwezi joy maneno lakini mimi ni trust. Sasa inalea bana. Eh, hey, na hii economy bana. Lakini unaongea mambo economy mimi kwa mambo ya trust. Ah bro, keti. Unajua mimi nashangaa aje. Ati sasa hii unalea, siku nyingine nilikuwa nakuona hapa. Sasa hii unalea na hii economy bana. Aje sasa bana. Unajua pesa ya pampa iko na pesa ngapi sasa hii wewe? Eh. Pampa. Acha tu. Sasa unaenda aje sasa?